Magnify your name is to exalt your name, is to say there is none as like you. Father, please let our praises be the smell of good aroma to your throne. Let us not be back as we came. Visit our cases, Jehovah. Do not pass us by. As we start this session, Jehovah, as we start this morning, our Lord, just be with us. Do favor for us. And by your amazing grace, finish with us. In the name of Father, Son, and Holy Spirit, I believe. Amen. Amen. Praise God. Amen. Praise the Lord. Amen. Good morning, everybody. Morning. Good morning. Morning. It's my great honor. And I feel happy to see you happy too. It's my great honor to welcome you in this second Sunday of the second month of the year. It's just by God's grace. Praise God. Welcome to this 1 hour English service. And it's my prayers to God of my mother, Prophetess Esther, that may we all be saved in Jesus' name. Amen. But again, I salute the presence. I salute the availability of our mother, Prophetess Esther Bukuku, and our Father, Daddy George, wherever they are. We love them and we believe that by God's grace, their dad is going to save us. Amen. Praise God. Amen. Praise the Lord. Amen. Amen. The today's message title will be having a heading which says, my time has come. Say, my time has come. My time has come. Say, my time has come. My time has come. Speak it out, say, my time has come. My time has come. To start with the foundation, between a person and a destiny, between a person and his next level, there is a gap called season. Praise Jesus. Praise God. There is a gap called season. And in this season, there are so many things that are happening. Praise Jesus. But any season has its beginning and again has its end. Praise God. If it has the beginning and has its end, it reaches to an end when the time of somebody arrives. Praise Jesus. The season that you're passing, regardless how difficult it is, it has got its beginning. And lucky enough, it has got its end. Praise God. And when its end is where your time arrives. Praise Jesus.
I decree and declare, as a daughter of Prophetess Esther, whatever the hard situation that you're having, whatever the tribulation that you're having, remember that it has got its beginning. Amen. It has got its end. Amen. And I prophesy today is its end in Jesus' name. I prophesy today is its end in Jesus' name. For your time has come. Praise God. Amen. To start with, let us open the word of God in the book of John. Chapter 5 is from verse 1. John 5 is from verse 1. Read for me, please. I will read. Thank you. John chapter 5 verse 1. Mm-hmm. Sometime later, Jesus went up to Jerusalem for the feast of the Jews. Mm-hmm. Now there in Jerusalem, near the sheep gate, a pool, which in Aramaic is called Bethesda, and which is surrounded by five covered columns. Here, a great number of disabled people used to lie. The blind and the lame, the paralyzed. One who was there had been an invalid for 38 years. When Jesus saw him lying there and learned that he had been in this condition for a long time, he asked him, "Do you want to get well?" "Sir," the invalid replied, "I have no one to help me into the pool. When the water is stirred up, while I'm trying to get in, someone else goes down ahead of me." Pause there. Go back to verse 2, please. Verse 2. Now, there in Jerusalem, near the sheep gate, a pool, which in Aramaic is called Bethesda, and which is surrounded by five covered columns. Pause there. Praise God. Here in Jerusalem, the Bible says there was a pool. What do I want to say? Oh, yes. There in Moshe, near KBC, there was a pool called PMIC. Yes. Praise God. Praise God. Amen. Now the Bible is continuing by saying, and which is surrounded by five covered colonnades. What are these five covered colonnades? Yes. The five charisma that is inside this church. Amen. When we talk of five colonnades, there we are talking about pastors who are in this church. Yes. We are talking about apostles. We are talking about prophets. We are talking about teachers. We are talking about evangelists. We are talking about five charismas that are in this altar. Praise God. Amen. And when we are talking about the pool, we are talking about PMIC. Yes. Are we together? Yes. Oh, yes. As from verse 3, please. As from verse 3. Here a great number of disabled people used to lie. The blind, the lame, the paralyzed. Pause there. Here a great number of disabled people used to lie. Yes. Praise God. Amen. You are here in PMIC because you lack something. Yes. The Bible is saying, no one who is fine needs to see a doctor. Exactly. But a person who is not fine. Praise God. You are here because you're disabled. You may be saying that I'm okay, I'm physically okay, yes. But you may be having financial problems. You may be saying that I have money, it's okay. But you may be lack happiness. Yes. Therefore, you are here because there is something that you lack. Praise God. Amen. Beside this pool, the Bible says that disabled people used to sit. Praise God. Amen. Continue as from verse 4, please. Verse 4, the blind, the lame, the paralyzed, one who was there had been an invalid for 38 years. When Jesus saw him lying there and learned that he has been in that condition for a long time, he asked him, "Do you want to get well?" "Sir," the invalid replied, "I have no one to help me into the pool when the water is stirred up. While I'm trying to get in, someone else goes down ahead of me." Then Jesus said to him, "Go up, pick up your mat and walk." At once the man was cured. He picked up his mat and walked. The day on which this took place was the Sabbath. Pause there. The Bible says from verse 5. Yes. One who was there had been an invalid for 38 years. Praise God. Amen. Regardless your problem yes. stays with you for how long. Amen. But when you meet Jesus, yes. when you meet prophet, remember at that time, Jesus was just people like us. Praise Jesus. Amen. Therefore, Jesus was a prophet. Yes. Praise yes. God. Amen. Regardless how long your problem is disturbing you, but when you meet a prophet, there your history will be changed. When you
read the word of God from Genesis to Revelation, no one has ever met God, no one has ever met a prophet, and he is to remain the same. I want to tell you, today you will be meeting my mother prophetess. I prophesy unto your life. As you meet my mother today, as you meet my prophetess today, your history will be changed. Let me tell you, when you read the word of God from Genesis to Revelation, no one has ever met God and remained the same. Whosoever meet prophet of God, his history changes. Let me tell you, God is saying that our people who are Israelites are used to be slavery in the Egypt country, but the Bible is saying when they meet prophet Moses, God is where they came out of slavery. Unless you are in any type of slavery, let me tell you, you may be saying I'm not a slave, but who is a slave? You are working, you are not enjoying the fruits of your womb. You are working, you are not enjoying the fruits of your labor. That is a slavery. You are raising a kid, but your kid is respecting somebody else, and not you. You are making your husband smarter. Someone is going out with your husband, and you are not enjoying the fruits of your labor. That is a slavery. But you guess what? The Bible is saying, when this Israelite met with Prophet Moses, the Bible is saying, it's where they came out of the slavery. So I prophesy unto your life, as a prophet of Moses, any kind of slavery that you are in, today when you meet with my prophet, you will be out of the slavery. Talking about prophetess, you're talking about somebody else. When you're talking about prophetess,
worship position. With the same. Yeah.
Nilikuwa najaribu kumsubiria hata ila ni mbali kidogo. Mfano kama watoto wanatoka Arusha, Mungu awabariki mmejitahidi. Nilikuwa nasubiri watu kama hao. Amen. At least asiseme mama mimi nilitoka mbali. Amen. Kwa hiyo mwingine huyu hana sababu. Yes. Lakini wewe ndiye Bwana nitaka sasa nikuoshe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwanza kabisa nakusalimu katika jina la Yesu. Amen. Pili namshukuru Mungu kwa ajili ya maombi yako, mimi na timu Mombasa tulirudi salama. Amen. Lakini pia nikukaribisha sasa ikiwa Jumapili ya kwanza kurudi kukuhudumia. Yes. Lakini ikiwa ni Jumapili yetu ya kwanza kula chakula na mama wangu. Yeah. Kula chakula na mimi, hakuna mchana atakula mchana. Kwa nini tunaosha miguu? Naomba ukae chini tafadhali. Kwa nini tuosha miguu? Je, ni utii? Ni desturi? Au kwa sababu Yesu alifanya? Kwanza kwa nini tunaosha miguu? Kwa sababu tunamwamini Yesu. Ukimwamini mzazi wako, kama mzazi wako umemwamini na unampenda, basi utapenda awe role model wako. Amen. Kwa kila anachokifanya, utakuwa kama mzazi wako. Kila anachokifanya. Kama unaona babako amefanikiwa, ana magari, ana nyumba nzuri na unasema, "Ah, nitasoma, nitakuwa vizuri, nitakuwa kama baba yako." Kama babako analala kwenye pombe, hutasema hivyo. Si ni kweli? Analala huko, anapombeka mpaka analala chini. Utamfunika tu nguo na kumleta nyumbani. Lakini husubutu kuwa na confidence kwamba nataka kuwa kama baba yangu. Nataka kuwa kama mama yangu. Unanyamaza tu kwa sababu damu nzito kuliko maji. Hautasema chochote. Lakini kama unaona babako amefanikiwa, mara leo yuko Uingereza, mara wapi anafanya mabiashara, yuko vizuri, nasema nataka kuwa kama baba yangu. Nataka kuwa kama mama yangu. Bwana Yesu asifiwe. Umekaa na nabii wako, haumwi, yuko vizuri, miguu haina matelegu. Nataka kuwa kama nabii wangu. Sina hivyo. Yes. Anasimama mwaka mzima anatuhudumia. Sijamuona hata kitetereka. Nataka kuwa, nataka afya yangu. Oh yes. Sasa kwa nini tunataka kuwa kama Yesu? Tunataka kuwa kama Yesu kwa sababu kwanza tunamwamini Yesu. Yes. Yesu yu ndani yetu. Na yeye ndiye tunajifunza kwake. Oh, yes. Tunafanya ni tendo, ni tendo la kimungu. Lakini ni tendo la ushirika. Pia ni tendo la upatanishi. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Ni tendo la ushirika. Familia. Oh, yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukiwa mwana familia na familia hiyo unaona inakubariki, haujisikii aibu kujisemea mbele za watu, mimi ni wa PMYC. Kwa nini hautasikia aibu kwamba mimi ni wa PMYC? Tunaamini katika uponyaji. Yes. Tunaamini katika utajiri. Yes. Tunaamini kuwa vizuri. Oh, yes. Wewe kuna mahali ukienda utatia huruma. Hebu simama mwanangu Joyce Case. Umri kidogo umeenda mishiba chumvi. Uh-huh. Si ni kweli? Yes. Hebu geuka kidogo huko. Aya. Ngoja njoo hapa. Aha. Hebu naomba upige makofi na Mungu. Yes. Glory. Ngoja makofi kwa binti yangu huyu. Huyu mimi. Ah. Kikawaida ni mama yangu. Yaani mimi ni mtoto sijui wa sita. Kweli? Uh-huh. Kwa umri wangu mimi ni kama mtoto wa sita. Ana watoto wa kunioa huyu, si ni kweli? Yaani mimi naweza kuwa mwali wake. Sasa bali. Baya. Lakini unavyomuona hata kata tamaa kabisa. Yaani atakachoongeza hapa ni miwani tu apate nguvu ya kuona na utajua umri umefanyaje? Umeenda. Umeenda. Lakini anavyo dress, anavyojiweka. Baya. Hana haraka huyu. Yes. Haishi kwamba yeye Mungu atunie simama nishuke. Haishi kama yeye Mungu utakuja lini nimechoka. Ah, yani anahitaji kuishi. Wewe unaangalia tu anahitaji kuishi. Yes. Kuna pengine ukienda umri wa huyu utakuta unajipaka na
familia. Hatujikati tamaa. Yes. Yani ndio familia hivyo? Yes. Hata mimi nasema Mungu nipa umri mpaka wa Mama Joyce. Naomba tu nijipendepende hivyo hivyo. Yes. Yeye hivyo hivyo mimi napenda. Amen. Napenda. Ndio hii familia ya. Hatuna sisi hatuna pressure sisi. Exactly. Kwa hiyo tunaamini. Yes. Kwa kuwa tunaamini tuna matumaini. Yes. Ukiona matumaini utajua jinsi ya kuishi. Yes. Amen. Hautakuwa na haraka na hapa duniani. Unaenda wapi? Wapi? Kwa nini nakuosha miguu sitaki kufa pia? Ndio. Watu wanapenda kuosha maiti kuliko kuosha mtu aliye hai. Oh yes. Ukimwambia kuosha maiti ya wa kwanza. Kuna mtu anakuambia wewe uniheshimu mungu nani atakuosha ukifa? Wewe nani atakuosha ukifa? Kuna mtu ananielewa? Yes. Utaniosha mimi mtu mbaki kukuniambia mimi wewe ndio utaniosha. Utaniosha. Utanizika. Hizo story haziko huku. Hizo story ziko huku leo nitavaaje? Ukiwa una udhaifu hauwezi kuanza mazuri. Leo nilikuwa namgombeza Davis. Nikamwambia ni hapo mko kama na ubaguzi. Watu wa nyumba ya Mungu sio laki mmewapiga picha. Mnawapiga tu picha wameshuka kwenye gari. Mwambie simama hapa Brandina yuko hapa. Brandina, Brandina, uwe mwangalifu na mimi. Watu wa nyumba ya Mungu ni watoto wetu. Simama hapa tunataka kukupiga picha. Ni mnawapiga tu picha tafikiri wameshuka kwenye gari tu. Wanashuka kwenye gari, wanaingia kwenye gari. Nikasema mwisho ima atatuleta mashitaka. Nahitaji pia kuona na watu wa nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu sema hoye. Eh, unaona walipolipuka? Nahitaji kuona. Lakini nahitaji ushirika. Tunahitaji ushirika. Yes. Tunahitaji ushirika na Yesu. Lakini tunapomsema Yesu, tunatangaza uzima. Siamini katika magonjwa mwaka huu. Yes. Siamini mtoto wangu kulazwa hospitali. Yes. Siamini pesa zako kwenda hospitali. Yes. Siamini kuona miguu na matatizo. Ndio. Yes. Kwa tunaamini katika kuosha uzima, lakini tunaamini kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa Yohana sura ya 13. Cha Yohana sura ya 13 anza mstari wa kwanza. Sura ya 13 mstari wa kwanza. Kwa neno hili la ufunguzi. Asante. Saidia mtu kuelewa na kupona. Asante. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Neno la Mungu nasema katika Yohana 13 kuanzia mstari wa kwanza. Basi kabla ya siku ya sikukuu ya Pasaka. Kabla ya sikukuu ya Pasaka. Yesu hali akija. Heli hali amejaa. Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika. Saa yake imefika. Atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba. Aha. Naye ana naye aliye Basi kabla ya siku kuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika, atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba. Naye amewapenda watu wake katika ulimwengu. Aliwapenda upeo. Aliwapenda upeo. Kwanza hapa saa ya Yesu ilifika. Ndio. Kwenda kwa nani? Kwa Baba. Kwa Baba. Mimi saa yangu imefika. Kuanza tena 2019 kutabiria mtu. Amen. Kutabiria mtu. Kufungua mtu. Saa yangu imefika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yeye ilikuwa ni saa yake imefika ya kwenda kwa Baba. Kwa hiyo na waachaje wanao. Lakini pia wiki hii nitasafiri. Kwa hiyo nahitaji ni kuacha ukiwa imara. Amen. Ni kuacha huna kiboko. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Saa yangu pia imefika ya kuhubiria injili na mataifa pia. Amen. Hapa ni saa Yesu ilifika kwenda kwa Baba. Unawaachaje wanao? Kwa nini kuwaisha ni kunaisha miguu? Hii ni moja ya package. Moja ya package yetu. Yaani kama ukienda sokoni hutasahau kununua chumvi. Aha. Sema hata wakati wa chakula cha jioni. Wakati wa chakula cha jioni. Naye ibilisi amekwisha kumtia Yuda. Leo tuna chakula cha saa ngapi? Cha jioni. Tuna chakula cha saa ngapi?
kwanzia saa hizi anza kuita jioni. Amen. Tuna chakula sasa ngapi? Saa jioni. Aha. Naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni Iskarioti. Ndio maana tunaona ibada hii ya kwanza nimeifanya kwa pamoja. Kuosha miguu na kula chakula cha kwanza. Amen. Hii ni hata tukiendelea mbele hautakuta naosha miguu kwa siku moja na kulisha chakula. Mpaka tena labda tutakapovuka mwaka. Hii ni cha kwanza. Kuosha miguu ni kwanza. Hata kama mkajana nilikuosha. Hii ni mara ya kwanza. Siku kuosha 2019. Aha. Anasema na Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni Iskarioti moyo wa kumsaliti. Moyo wa kumsaliti. Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake. Hali akijua Baba amempa vyote mikononi mwake. Kwanza jua Mungu ametupa vyote. Pamoja na madeni amekulipia. Ndio. Pamoja na uzima unaoutaka. Amen. Pamoja na amani unayoitaka. Amen. Pamoja na utajiri unaoutaka. Amen. Vyote, vyote Baba ametupa vyote. Aha. Na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu. Aliondoka chakulani akaweka kando mavazi yake. Akaweka kando mavazi yake. Akatoa kitambaa. Akatoa kitambaa. Akajifunga kiunoni. Akajifunga kiunoni. Kisha akatia maji katika bakuli. Akatia maji katika bakuli. Akaanza kuwatawaza wanafunzi wake miguu. Akaanza kuwatawaza wanafunzi wake miguu. Na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Ehe. Hivyo yuaje kwa Simoni Petro. Yuaje kwa Simoni Petro? Huyo akamwambia Bwana. Huyo akamwambia Bwana. Wewe wanitawaza miguu mimi? Wewe wanitawaza miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia. Yesu akajibu akamwambia. Nifanyalo wewe hujui sasa. Nifanyalo wewe hujui sasa. Waweza kuona tunaosha maji kawaida. Waweza kuona kama tunaosha au kama desturi. Hapana. Nifanyalo wewe hujui sasa. Yamkini watu wamepanga kukuosha ukiwa maiti mwezi wa sita. Lakini mimi nakuosha kwamba tawala. Yeah. Nakuosha kwamba miliki. Yeah. Nakuosha kwamba uwe mzimu. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Zazi yoyote. Zazi yoyote anemtakia mema mwanae. Atahangaika vile awezavyo. Ili tu mtoto wake awezavyo. Hata watu waseme mtoto yukoje. Lakini mzazi hata kubali yale mabaya anaosema mtoto. Yeye mzazi atataka mtoto wake awe vizuri. Ifanyalo uwezi kulichua sasa. Yamkini adui ameweka kukuchoma miba. Mwezi wa pili. Yamkini adui amekuvunjia mayai barabara. Yamkini adui amezituma nyoka barabarani zikung'ata. Lakini nikuosha miguu yako, nyoka ikija ikifika itatua. Amen. Nyoka ikija mbele yako itatua. Amen. Adui ikija mbele yako itatua. Mayai waliofunja ukifuka watashtuka. Yes. Kuna mwanangu pale anasema mama ulikuja kijijini kwetu tukawa tunafukua mifupa. Yeye na Teresi. Anasema alipofika ndugu yangu akashuka kwenye gari alipokanyaga kumbe amekanyaga unyayo wako. Alipokanyaga unyayo wako alipigwa shot. Tukabaki tunamcheka. Miguu yako haitakuwa yako tena. Yes. Itakuwa ni miguu ya mama wangu. Yeah. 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 Yeah
ulifanyalo wewe unjui sasa. Hujui sasa. Lakini utalifahamu baadaye. Utalifahamu baadaye. Mungu anasema anatumia mambo manyonge kuaibisha kwenye nguvu. Amen. Tunaonekana tunafanya vitu vya kijinga kijinga. Hebu tuangaliane vizuri. Sisi tunafanania na majinga sisi. Nikiosha miguu hapa, basi yes. Ninapaa. Yes. This is here to go. Yes. We find this family. Yes. This is our DNA. Yes. Say oh yes. Oh yes. Utaona mimi naosha hapa miguu na nema mipunguani. Alafu kesho unasema anajitana. Hae. Hapo sasa. Shuhudia kupokea kama. Napokea kwa jina la Yesu. Shuhudia kupokea kitu cha heshima. Napokea kwa jina la Yesu. Si anati ya which is like father. Petro akamwambia, wewe hutanitawaza miguu kamwe. Petro akasemaje? Hutanitawaza miguu kamwe. Ni kweli. Mimi sitaki kukuongesha ongesha wewe. Si ni kweli. Lakini inapofika tendo la kinabii, inabidi nifanye. Amen. Inabidi ufanye. Yesu akamwambia, kama nisipokutawaza huna ushirika nami. Huna ushirika nami. Ongea na wewe uliyefika sasa. Amen. Kuna watu utaona mwaka huu anasumbua sumbua kwa sababu sija watawaza. Yes. Kwa hiyo usianze kuandika na. Usianze kujiingiza roho ambazo sio zako. Yes. Usianze kujiingiza roho ambazo sio zako. Sio zako. Changamoto nakwambia utaona tu kilicho nyuma ya pazia. Mwaka huu ndugu hujatawaza. Wewe hujatawazwa. Wewe huja pazi umeniweka wewe. Ndio. Wewe ndio umeweka pazi. Sisi hatuna pazi. Sisi hatuna pazi. Pazi unalo wewe. Utaona kilicho nyuma ya pazi. Wewe mwenzetu unaona zaidi kuliko nabii. Wewe ndio una pazi. Ndio. Sai baya. Baya. Ukiona mtu anatawaza yeye ana pazi lake tu hapo. Amekaa kama anataka kulipua mtu. Ukiwekea mtu mkono wewe, mbona mama wangu alikuwekea mkono? Una mimba. Mwambie usikutane na kuraga mimba changa za watu. Unatafuta nini mimba yangu? What is wrong with you? Sasa. Sema nifanyalo ulijui wewe. Nifanyalo ulijui wewe. Mimi nitakusubiri tukipiga hatua hapa na kuja kushuti. Amen. Tendeleeni so much. Mstari wa 9 anasema Simoni Petro akamwambia Bwana. Akamwambia Bwana, si miguu yangu tu na maji yangu ya upako hapa. Yes. Aha. Mwenyeji wa Thiatira. Aha. Mcha Mungu. Mcha Mungu akatusikiliza. Mcha Mungu. Mcha Mungu. Haijalishi siko na kola hapa. Baba ananiambia, si uvae hizi kola zako hapa sasa. Ambazo unakuwa nazo watu nini? Uvae hizi leo ndo unani? Umwagie watu maji. Ikambia achana na hizo kola hapa. Mimi naenda kupiga vafu. Hizi kola zitanikaba mimi nikaanza kufurugana. Zile nitaziva tu kila inatoka sakramenti inatoka. Hamna wakifu hapa saizi. Meza ya kola. Ah, basi nikiweka watoto wake. Watu penda kola. Ziko zote zote ziko. Uzuri vigezo vyote mimi nimepitia. Yes. Lakini sifa kubwa ilikuwa ni kumcha Mungu, si kola. Amen. Ilikuwa ni kumcha Mungu, sio gauni. Ndio. Sifa kubwa ni kumcha Mungu. Kumcha Mungu, ninamchoka Mungu ninayemwamini. Yes. Usitaki hata kumpoteza. Yes. Kwa maana niko razi kabisa hata nikuombe msamaha kwa sababu simpendi kumpoteza. Sitaki kumpoteza Mungu niliyenaye. Amen. Waweza kuniona unavyoniona, lakini mimi najua nilichokipenda. Najua ninayemwamini. Najua sipendi hata kumkosea. Anasema mcha Mungu akatusikiliza. Akatusikiliza. Nimesikiliza matatizo yako. Yes. Kwa maana Mungu nikampelekea Mungu. Ikiwa yes. Mungu akaniambia muoshe mguu. Yes. Walishika dokumenti yake wataachi. Amen. Walinyima kazi ukimosha miguu ataingia tena. Amen. Alifanya interview alikosa ukimosha miguu ataenda tena. Amen. Unaenda kuanza tena. Napokea. Nasema shusha mpaka kilindi. Nasema shusha. Nini na kunawisha maji ya baharini?
kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote. Wewe yote pamoja na shangazi yako. Amen. Wewe ndio kila mtu anasimama mbele yangu. Naam. Wewe mau mbaya sana. Kwetu mimi baba zangu ni wachungaji. Kuna mmoja bado yuko chini kidogo. Nikuonyesha tu kwenye ulimwengu wa roho. Nikiwa maombi. Sumeje babangu hivi akiwa marehemu. Akanitokea, akaniambia msaidie huyu. Nikamwona yuko pale kanisani anataka kupanga vitu lakini vitu ya vipi? Tena kwa vizuri anapendeza sana. Sana. Nikasema ni wewe ambaye unasema ulikufa na sukari. Akasema mimi msijafa na sukari. Mungu amenichukua kwa utukufu wake. Fanya injili hii mwanangu. Akaniambia mpatie vitu watu wakae kanisani. Nikanunua, nikapea na pesa. Chola miguu yako kwenye hiyo karatasi haraka. Kanyaga mguu chola. Wewe chukua karatasi kanyaga mguu chola. Jehovah wash my feet. Jehovah wash my feet. Kanyaga karatasi hiyo chola mguu. Kanyaga chukua karatasi kanyaga miguu yako chola. Jehovah wash my feet. Wacha ni watufuatilie watoto mlioko London. Kanyaga. Mlioko Uingereza kanyaga. Mlioko Norway, mlioko German, mlioko Belgium kanyaga. Wash my mama, wash my feet. Jehovah wash my feet. Wash my feet. Jehovah wash my feet. Wash my feet. Jehovah wash my feet. Let's go to the king. Chora.
kuna sheria adini hapa. Ambia je watu wanaongozwa na roho. Wanaongozwa na roho. Yes. Simama mbele yako siku zote za maisha yako. Na tabiri katika jina la Yesu. Yes. Kila atakayechora nyayo zako. Yes. Kila atakayezua udongo wa nyayo zako. Yes. Kupeleka kwa waganga. Yes. Na make sure udongo huo tutautupa kwenye kaburi. Yes. Hapata kuwa na mtu yoyote. Yes. Siku zote za maisha yako. Yes. Za referensi ya na. Kukulongo kutoke. Amen. Kutina la Yesu. Nilivyokuwa pamoja na Musa kama nilivyokuwa na manabii wengine ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe ndivyo nitakavyokuwa pamoja na mimi Esther. Yes. Na sasa neno hili nilo litapinga. Yes. Kila atakayechota udongo wa nyayo zako. Yes. Na kupeleka kwa waganga. Yes. Kabla hajazipeleka. Yes. Tutaenda kuweka udongo wa kwanza kabla. Oh, yes. Kama walimweza baba yako hawatakuweza wewe. Amen. Kama walimweza mama yako hawatakuweza wewe. Yes. Kama shindo kupigana nao wewe utawapiga. Amen. Jina la Yesu. Aha. Nasema sitakupungukia wala sitakuacha. Sitakupungukia wala sitakuacha. Inatosha familia kukamatana uchawi hapa. Amen. Mungu lazima usimame na wewe. Yes. Mungu lazima usimame kukupigania. Na kupea kwa jina la Yesu. Aha. Anasema uwe hodari na moyo wa ushujaa. Pokea kuwa hodari. Na kupea kwa jina la Yesu. Maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uko tayari kurithi? Oh yes. Yale ambayo unayaona. Yes. Mungu ameweka maagano kwangu kukurithisha. Yes. Na sasa naenda kukurithisha. Napokea kwa jina la Yesu. Simama juu. Sema emo. Ee Mungu. Sadaka yangu hii. Sadaka yangu hii. Inipe kibali. Nipe kibali. Sasa ninaenda kurithi. Sasa ninaenda kurithi. Naomba chombo cha sadaka. Yesu. Hata mtu ameota mabaya juu yako. Neno linasema, maneno hayo hayatasimama kwako. Amen.
Anasema umejipanga na wanasema tumuue na tumuondoe katika Yeremia. Lakini anasema mimi ninasema maneno hayo hayatasimama kwa. Sadaka hiyo uliyoishika mwanao. Sadaka hiyo unaifanya kwa jina la Baba. Itakuwa na macho ya kuwatazama watu. Yes, so. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Karibu mtare Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tutafanya haraka tendo hilo
lakini tendo la Roho Mtakatifu. Na nyie mnaonifuatilia sasa hivi live, shikeni hayo maji. Ninatapili hayo maji kwa damu ya Yesu Kristo. Natapili hayo maji, wenzio wanaponawa utajimwagia miguu kwa kututazama. Natapili damu ya Yesu inenemene. Natapili, toka hapo nje kwako, kama udongo utakuwa shida, niokotea hata mawe. Tafuta, tafuta. Hata kama ni simenti wefagia, toka nje. Nye mboko Marekani. Toka nje, zoa, afu njoo dumbukiza kwenye hayo maji ambayo utanao. Najua ninachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Utoke nje, tafuta, kama ni udongo kidogo, kama hamna kabisa, okota michanga michanga kidogo, dumbukiza kwenye hayo maji, kisha utajimwagia kwenye miguu. Tukianza kumwaga pale nje, na Mungu wangu awafungue. Amen. Malaika wa kuatani. Amen. Wangapi wamefunguliwa? Amen. Hiyo ilikuwa inaitwa tu starter, like breakfast. Yes. Mwambie jirani na bado. Sawa kabisa. Namkaribisha Pastor Mtui, ongeza makofi kwa ajili ya mwanangu. Atakupatia maelekezo mazuri, kisha utayafuata na nitakuwa pale na kusubiri. Nyoosha miguu hapo. Sema Mungu. Imenichosha. Achia malaika kwa idilika. Yamkini kweli sina mtu. Lakini najua wewe unafuata watu wasio na mtu. Lakini wewe najua unafuata watu wasio na mtu. Ee Mungu. Ee Mungu. Kama kuna mahali nimekataliwa. Kama kuna mahali nimekataliwa. Fanya nikubariki. Fanya nikubariki. Kama kuna mahali watu wangu zimeshikwa. Kama kuna mahali watu wangu zimeshikwa. Leo. Uwe msaada kwangu. Uwe msaada kwangu. Nena saa kwenye mlango wa birika. Yule mlababu alisema sina mtu kabisa. Lakini Yesu akawa ni mtu kwake. Amen. Naomba niwe mtu kwako. Amen. Naomba wazee wa kanisa na wachungaji ndio nitaanza kuwa na wishi. Sasa hapa tunataka kuwa na adabu. Naomba mrudi nyuma kidogo muachie wazee nafasi. Sio shambe za Yeah.
¡Ja, ja, ja!
Yo no le puse de aquí.